Online TV Nuru Njema. Dakika tano za Tashif Online TV. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala Sayyidina Mustafa. Tuangalie katika jambo ambalo linawasibu sana kina mama. Kina mama wingi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya majini, sheitani ambaye anaitwa jini mahaba. Lakini anashindwa mtu kujua moja kwa moja huyu anayemsumbua kweli ni jini mahaba. Kuna aina ya majini wingi wanaowasumbua kina mama ambao wana majina tofauti. Leo tumwangalie jini mmoja tu anaitwa Damarush. Damarush ni aina ya jini ambaye anapompata mwanamama, kwanza lazima anamzuilia katika kizazi, kwa sababu sifa ya Damarush anakuwa ni jini sahiri, ni jini mchawi ambaye jini huyu lazima anakuwa anaambatana na mtu, anakuwa kuna mtu ambaye ndo amemtuma. Ukimsikia mtu ana jini Damarush, jua ni jini aliyetumwa na mtu kusudi kuja kumzuilia mwanamama kizazi au kumzuilia asipate hata ujauzito. Jini Damarush ana dalili zote za jini mahaba. Sifa yake kubwa, unapokuwa na jini Damarush unahisi unafanya lile tendo la ijmai katika usingizi na mwanamke mwenzio. Ukijiona kwenye usingizi wako unafanya tendo la ijmai na mwanamke mwenzio, sema wewe huna jini mahaba, isipokuwa una jini aina ya Damarush. Na jini Damarush ni jini ambaye anatumwa maalum ili aweze kukuzuilia kizazi. Au kwa yule ambaye hajaolewa anapokuwa na jini Damarush, sifa kubwa anayoipata, anajikuta siku zake hapati, haingii katika ule mzunguko wake wa mwezi ambao mwanamke kama mwanamke anaupata. Sasa ukijiona huingii, alafu katika usingizi wako unajihisi hasa unafanya tendo la ijmai na mwanamke mwezio, jua unasibiwa na jini aina ya Damarush. Na jini aina ya Damarush ni jini ambaye anatokana na hasadi za walimwengu. Inawezekana kuna mtu kakufunga kusudi kwa uchawi na ushirikina ili usiweze kupata kizazi. Inawezekana mtu kakufunga kusudi kwa uchawi na ushirikina ili usiweze kuendelea. Hivyo ndo anapokuwa jini aina ya Damarush ukimpata. Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Dashif Online TV, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, kulike na kukushare na kucomment. Karibu.